الفاتحة أثابكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس والناس. لا إله إلا الله. Limona طالب بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا.
إلا الله إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 لا لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله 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 العظيم سبحان الله وبحمده العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله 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 العظيم سبحان الله وبحمده أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات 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 أستغفر الله للمؤمنين أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات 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 أستغفر الله للمؤمنين أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات أستغفر الله سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله
سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق الأمين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق. لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق الأمين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق. لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق الأمين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أثابكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن، وأوصل اللهم ذلك إلى حضرة سيدنا رسول محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسائر الأنبياء وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأزواجنا وأصهارنا ومحابنا وأهل ودنا وود آبائنا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه وواسانا ومن أحاطت به شفقته وجميع المسلمين والمؤمنين وإلى روح من اتبعنا بسببه وتلونا القرآن العظيم لأجله عبدك الفقير المرحوم إلى رحمتك. اللهم اوصل إليه اللهم اوصل إليه اللهم اوصل إليه واجعل ثواب ذلك فداء للجميع وإدخا لهم وفكاكا لهم واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر مع عبادك الصالحين وأوليائك المؤمنين. اللهم افعل بنا وبهم في الدين والدنيا ما أنت له أهل ولا تفعل بنا يا ما نحن له أهل إنك غفور عليم كريم. الله فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله. يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Alhamdulillah, kwa hakika kuondoka kwa mwanadamu ulimwenguni huwa ni msiba, na msiba huzidi kuwa mkubwa ikiwa aliondoka ni mtu mwenye harakati nzuri, ni mtu mwenye maendeleo kwenye mujtama. Na huyo ambaye tumemkusudia jalsa hii almarhum, ilikuwa ni mtu ambaye ana harakati nyingi za kheri na harakati nyingi za jamii. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ma min shay'in athqalu fi mizan almu'min yawm alqiyama min husn alkhuluq, hakuna kitu kizito katika mizani ya mu'min siku ya kiyama kushinda tabia mzuri. Na tabia mzuri ni muamala na watu. Watu ndo wenye kutaua ni nani mwenye tabia mzuri na nani ambaye hana tabia mzuri, kwa sababu sisi ndio shuhada Allah, ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii ardhi. Walillahi alhamd, marhum wingi wa msifu kuwa ilikuwa ni mtu mwenye tabia mzuri. Siwezi kunena wote kwa sababu hakuna anayekubalika na wote. Mungu mwenyewe hakubaliki na wote. Kuna watu hawamtaki Mungu, ukubwa wake na rahma zake kwetu sisi, bado wapinga kuwa Mungu, hawamkubali. Mimi kwa umri wangu sikuweza kutangamana naye kwa sababu yeye ni mzee kiumri, ni mkubwa wangu, umri wa babangu, lakini nilipata bahati ya kutangamana naye na kuwasiliana naye pindi familia yake ilipojenga msikiti Mokoe, Masjid Kulthum. Ndo nikajua kuwa huyo ni mtu mwenye sifa mbili. Ni mtu ambaye alikuwa na insaf na ilikuwa hana taasub. Insaf ni sifa ya kukubali mpinzani wako ikiwa mpinzani wako kwenye haki, na taasub ni sifa mbaya, ni sifa kuwa kile ulichokishika wewe ni hiko hiko, hata kama ukagundua kuwa si cha haki, lakini madamu ni chako basi utakishika hiko hiko, na hata ukapewa maoni mengine ambayo pia ni mazuri ikawa wewe huyataki. Hiyo ni sifa mbovu ya taasub. Sasa yeye alikuwa na sifa hii mzuri ya insaf, ya kukubali maoni na kukubali watu wenye fikra zingine washirikiane na yeye. Ndio katika maneno yake kuhusu Masjid Kulthum Mokoe akanambia, ule msikiti mimi ndo nausimamia, yani yeye ndo ausimamia ule msikiti, na ilikuwa aweza kupanga kuwa uendeshwe kimadhehebi yake ya Shia, lakini kwa kuwa lile ina la ule msikiti Kulthum ambao ni mamao ilikuwa ni mtu wa Ahlus Sunna wal Jamaa, Ahlut Tariqatu Baalawi. Kwa hivyo yeye anambia kuwa nataka msikiti uende kiahlus Sunna wal Jamaa, kitarikati Ali Baalawi. Ndo kaona kuwa kwa kauli zake hizi ilikuwa ni mtu mwenye insaf,
kukubali madhehebu mengine, na hizi ni katika sifatu mahmuda, sifa za kusifiwa, kwa sababu ukiangalia hali ya ulimwengu tulionao sasa hivi, zita zinazoendelea hizi, yafaa ni wakati Waislamu mambo ya madhehebu yetu tuweke kando, tuwe sote ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ili hata wale wasiokuwa Waislamu ambao ni madhalimu watupiga mabomu ya kila aina waone kuwa Waislamu si watu wa kutezewa, kwa sababu lengo lao wao ni kuona kuwa Waislamu wamegawanyika, wazidi kutawala kwenye huu ulimwengu. Kwa hivyo sifa zake hizi yafaa tuzitumie katika maisha yetu. Dakika ni chache, nikimalizia tu kueleza kuwa kwa nini hauli tausia yake hii tukaweza kumfanyia hapa katika msikiti wa Riyadha. Kwa hakika, kwanza alikuwa ni rafiki ya wazee wa Riyadha, hilo yaweza kuwa ni sababu moja kubwa. Pili kubwa zaidi, ilikuwa ni mshauri, na mashauri yake ilikuwa hamu yake kubwa ni kuona namna gani Riyadha itasonga mbele kifinance, itasonga mbele namna gani iweze kujisimamia yenyewe Riyadha bila kuhitaji msaada wa mtu mwingine yoyote. Ndio akaya na fikra pamoja na wazee wa Riyadha ni kuwa namna gani hizi aukafa ambazo tulionazo, ambayo ni mashamba yako ndia kwenda matondoni huko, ambayo hayati mapato yoyote, ni misitu, namna gani tutaweza kuyazanya ili inuliwe aukafu, wakfu izanywe, inuliwe wakfu nyingine ambayo italeta mapato kwenye msikiti na katika taasisi hii ya Riyadha. Kisheria yakubalika wakfu izanywe, lakini inuliwe wakfu, na ile itakayonuliwa itakuwa nia yule yule aliyotoa wakfu ile ya mwanzo, sababu zitamwendea yule yule, kwa sababu yule aliyotoa ile wakfu lengo lake ni kuwa isaidie msikiti, isaidie harakati za dini. Sasa ikiwa wakfu yake imeketi tu ni msitu, taban Mwenyezi Mungu ni Rahim Arhamur Rahimin, sababu atamfikishia, atapata ule kwa nia yake, lakini sisi tuliko hai tutapata faida gani? Ile wakfu yake italeta natija gani kwenye maisha yetu, kwenye Uislamu kupeka mbele? Sasa ndiyo fikra hii ikawa yakubalika kuwa wakfu izanye, inuliwe wakfu ambao italeta natija. Sasa walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke pema pamoja na wema, yeye alikuwa katika mstari wa mbele kwenye hii fikra, na akitoa mashauri kila siku namna gani tutaweza kuziboresha hizi wakfu, na namna hii ndio tutakavyo sisi Riyadha, sababu Riyadha ni chombo kikubwa sana. Riyadha si msikiti kuswaliwa tu zipindi tano na swala za Juma na Idi. Riyadha tuna harakati nyingi sana, mpaka tukaweza kugawanya zile harakati zetu, iwe kuna kitengo cha elimu, kuna kitengo cha mapato, kuna kitengo cha wakfu cha kusimamia aukafu hizi, kuna na kitengo cha jalasat au sherehe hizi ambazo tuzifanya, maulidi na madua mengine ambayo tutafanya kila mwezi au kila baada ya miezi kadhaa, mfano wa hauli, namna gani zitasimamiwa. Sasa ikapigwa mafungu manne ili kusahilishiana zile kazi. Kwa hivyo milango ya Riyadha, bila shaka nyote mwayua, wazee wangu na ndugu zangu, ni kuwa iko wazi. Tunahitaji ushauri wenu, tunahitaji fikra zenu, tunahitaji usaidizi wenu, na tuwaomba, na bila shaka watasimama na sisi ndugu zake ambao wamebakia. Hili gurudumu walipolifikisha huyo ndugu yetu almarhum, mzee wetu huyo, basi na wao tutaendelea nalo, isiwe kuwa fikra yake imekoma, bali fikra yake iwe ni yenye kudumu, ambazo thawabu pia zitamfikia yeye, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie ma'an nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sababu ya muda hapa tutakoma inshallah taala, na kwa niaba ya Riyadha na kwa niaba ya familia ya almarhum tutatoa shukrani kwa nyote mliohudhuria, na Mwenyezi Mungu atakabali dua zote tulizosoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Kesho mtangaziwa Rawda Tausia.
Kesho itakuwa ni Rawda baada al-maghrib insha Allah taala. Shukran.